mahali unapoishi palifanyika uchawi. Leo apata tosha, ndio maana naona mapepo naona yako hayapumui pumui. Hata hayataki usikilize vizuri. Sema fire. Sema mosole. Kwa vitu vingi vitaanza kudhilika. Na nimekuombea uwe na imani ya hicho kitu ufanye kazi. Amen. Hata usipokuwa na imani, imani yangu itafanya kazi kwa sababu nimeamini udongo nao kuja nao. Mungu atakutengeneza madhabahu ya kuangusha madhabahu ya adui kwa jina la Yesu. Sema amina. Amen. Nyumba yako ina kesi, nenda kaweke udongo. Kuna mtu tu anataka ile kesi isiishe. Ninaomba maombi haya. Nyumba yako sijui ina madude gani? Watu hawapangishi, nenda kaweke udongo, wataanza kucha. Kuna kitu kiliwekwa kwenye udongo. Baba mmoja alikuja 2016 akaniambia nyumba yangu na vyumba 16 hakuna nani kanyaga. Nikamwambia chukua huo udongo. Unajua? Akaniambia yani nabii, sasa hivi naingiza kwa wiki milioni 2. Anambia unaingiza yeye, wameanza kuja wengi sana. Wengi sana. Anambia good. Lakini kulikuwa na kitu tangu anasema 2009 mpaka 2016 nyumba zina watu wanakuja tu. Eh, hey, vyumba hapa vipo, eh, hey, vipo. Tena bei rahisi. Lakini hawaingii. Kumbe kuna ndugu yake alimtembelea. Baada ya kufanya yale maombi, ndugu yako mmoja alimtembelea, akaweka kitu kwenye ule udongo. Alipoweka kitu kwenye ule udongo akaaga mapema sana. Alikuwa ndugu wa kike, mimi naondoka. Walishangaa tangu alipoondoka ile ndugu, watu hawaingii kupanga pale. Kumbe kuna kitu alikichimbia kwenye ile ardhi. Wangapi wamefanywa hivyo vitu hawajui ardhi imelaniwa kwa ajili ya biashara zao. Ardhi imelaniwa kwa ajili ya kipato chao. Ardhi imelaniwa kwa ajili ya akili za watoto wao. Unafahamu naongea na mtu anayepokea ufunuo, naongea na mtu anayepokea ufunuo. Sema haleluya. Haleluya. Unanipata vizuri kabisa? Amen. Kabisa kabisa. Amen. Asante. Maana hii ni siku kubwa sana limaiwa. Pokea neema ya ukubwa huu ukawe mkubwa kwako pia. Amen. Ukubwa usije ukawa mdogo kwako, ukawe mkubwa kwako kwa jina la Yesu. Amen. Yaani hapa nasikia moto mwili wangu wote. Kwa nini? Kwa sababu ni siri kubwa ambayo Bwana anaifunua leo. Na anataka afanye mambo makubwa kupitia siri hii. Bwana Yesu asifiwe. Amen. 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 Kabla, sema kabla. Kabla. Ya kujua hili. Ya kujua hili. Lazima utambue haya, nisikilize. Yesu alisema mkihubiri injili wakiwakatalia. Yaani mtu amesasi okoke, anasema kumuta mavumbi. Unaelewa kwa nini? Kwa sababu mtakatifu anapokanyaga eneo lolote kwa habari ya injili, sio ile inaenda kunywa chai kwa mama Deus, ile haifanyi kazi. Ile ukivaa tu umeshika Biblia, ile hapo ipo. Hana sasa Biblia. Namtolea mfano ila hana Biblia. Leza, umekosa baraka wewe. Umeona chembea na Biblia. Haya namtolea huyu hapa. Mbona naandika? Haya tusibishane. Itabidi utafute Biblia yenye maandishi makubwa. Zipo mjini. Bwana Yesu asifiwe. Ukashika Biblia namna hii, ninaenda ufanyeje kutangaza neno. Biblia inasema ni mizuri kama nini? Miguu ya mtu. Apeleka habari. Kwa kiano piga tu watu wa roho salama, watu waokoke. Haleluya. Yesu umejaa upako. Haraka. Chupa na Biblia. Wakasema mimi manabii hao wa uongo, kwanza mimi kanisa langu la mwanzo siwezi kuniacha. Bwana anasema hata usipokumuta ukitoka ile neema ya injili haibaki. Unajua neema ya injili inaleta nini? Kama kulikuwa na majini, kama baba mmoja anasema nyumba yake walizindika vitu, akiingia tu mtu anasema we aonekane. Vibao vinauma kuliko ya ile bausa wa mjini. Akitaka, wewe uko wapi sasa? Mbona unanipiga mimi sikuone? We. Mzee wacha akawa anakimbia kadi ya mtoto wake naye we. Baka mtu wa nne we.
Wakati mchungaji wake walisema. Na kola. Sikiliza. Mungu wetu tunakushukuru. We. Mchungaji akaanza. Nabii mmoja na TV ya Isamu ndio akamwambia sasa kuna kitu kwenye ardhi, chukua maji haya kamwagie nyumba. We zitaisha. Yule mzee kwa damu Yesu mlango kuingia hamna we. Sema amina. Sema neema ya injili. Nataka nikwambie tu neema ya injili. Leo nitakwambia ndio nitakachokwambia kitatokea. Abrahamu umesikia watu wanasema nyumba fulani wanateseka, waambie waje hapa. Katika siku hizi tano za ufufuo Bwana ameamuru pia ardhi ifufue neema yake iliyosikwa. Kama kuna ardhi neema imesikwa kwa sababu ya matambiko na laana za wachawi, makafala kwa jina la Yesu Kristo, tunaenda kufufua ile neema. Pale ajali zinapotokea kuna kitu kimewekwa. Tutakapoenda kuweka udongo, ile neema ya kusafiri salama itatokea tena. Kwa jina la Yesu Kristo, sema ni mizuri kama nini miguu ya mtu apelekaye habari njema. Sema haleluya. Siku hii utaikumbuka. Amen. Nasema siku hii utaikumbuka. Haleluya. Kuna kitu Mungu anaenda kufanya. Wangapi wamekuja na udongo na wangapi wajaji na? Adamu ujeje nao utawambiwa leo wa kuchafutie kabla ibada ijeje. Kwa hii nasikia wimbi la kinambii. Sasa tunapoendelea sema amen. Amen. Sema udongo. Udongo. Sijawahi wafundisha hili. Ni kweli? Amen. Ujue huu ni msimu mpya. Amen. Yesu alipofufuka kulikuwa msimu mpya kwa kanisa. Agano la kale litaisha, agano jipya litaanza. Na wewe agano la mchawi litaisha leo kwenye hali ile, agano jipya litaanza la Yesu. Sema napokea. Napokea. Na wengine wanasema amen kama wamerogo au kama ni wachawi wao. Wewe yani amen, usiogope bwana. Sema amen. Yesu kwa nguvu jiamini, amen. Shame. Kama wewe ndio sasa jamani, kama utaweka udongo ndio upako ni kile nilichochimbia. Hapa tuna watu wazuri. Jinsi ya kufanya udongo wako uwe mzuri. Udongo ofisini. Ardhi ya nyumbani itakuwa ni mzuri. Sema amina. Amina. Ezekieli 17 mstari wa 8. Ezekieli 17 mstari wa 8. Ezekieli 17 mstari wa 8. Ulikuwa umepandwa katika udongo mwema kando ya maji mengi. Sema udongo mwema. Yesu alitumia ile kusema udongo mzuri. Ukisoma Luka 8 anasema waliopandwa katika udongo mzuri. Sema udongo mzuri. Udongo mwema. Kuna udongo mbaya. Udongo mbaya ni ule uliowekwa matambiko. Udongo mbaya ni ule uliohusishwa na uchawi. Andika. Leo tutaenda kuombea udongo mbaya. Hii huo udongo moto. Sema haleluya. Kuna udongo mbaya, ule uliofanywa matambiko, uliofanywa kafara. Ndio maana tunaona kuna sehemu mambo fulani yanatokea kwa sababu ule udongo umewekewa vitu. Sio vizuri sana kununua ardhi yenye makaburi. Na ukianunua, hata kama serikali itakuruhusu kuiondoa, hakikisha maombi maalum yanafanyika. Nitakwambia kwa nini kuna siri ya mtu anayezikwa. Akizikwa kwenye udongo, kwenye ardhi iliyopo,
Kuna vitu ambavyo vikaliacha hilo eneo, andika. Kwa hizo ni sins zitakazo usaidia sasa uanze kufanikiwa. Kwa mtu anajiuliza ninaomba mbona sijibii, kumbe kuna vitu inabidi afunuliwe vinachoka kwenye ardhi. Wachawi wanatumia sana damu, kwa sababu ukisoma Mwanzo 4 mstari wa 10, hata Mungu alipoona damu ya Kaini, damu ya Habili iliyomwagwa na Kaini imemwagika kwenye ardhi, akasema ardhi haitakupa mazao. Sasa angalia, mchawi akichukua damu ya mbuzi au ya kondoo au ya nani au ya kuku au ya mchi akaimwaga kwenye eneo, sema eneo, lile eneo halitakupa faida. Kama unafanya biashara mwenzako kauta mwenyasa, alikuja mmoja anasema, baba nimekuta wamemwaga, yani damu wamenyunyiza, wamenyunyiza. Haielewi wachawi kwa nini walikuwa wananyunyiza damu kwenye eneo la biashara yake. Wanataka ile eneo ndio lenye siri ya kumpa faida, kumpa mvuto, kumpa mzunguko mzuri. Ndio maana mwingine anasema mimi na frame zangu sitaki ziombee. Ukiona mtu ana frame hapa, hata kama kwanza usali hapa, hajawahi kuitolea sadaka, nabii kaombee frame yangu. Alama niko kwa mchungaji Kinyanyasi, sasa hivi sasa niko chini yako. Naomba neno unalotembea nayo itembee na frame yako. Ujue huyo mtu anatumia nguvu za giza. Na kama atumii nguvu za giza, ana ujinga mani kuanzia A to Z. Lazima kila eneo unalofanyia aidha ni biashara au unafanyia kazi, hakikisha kama nabii hata inapeleka kwenye madhabahu sadaka, ambayo ile sadaka utamwambia nabii, naomba kitu chochote kwa njia hii sadaka, kama utanipa kitambaa chekundu, kama utanipa udongo, nikanyunyize ile eneo. Kwa nini nataka ile udongo mwema? Kwa nini? Kwa sababu watu ambao huoni wewe, kama kijana mmoja alikuja akaniambia, nabii, yani kuna mambo ya ajabu, tuombe hapa Mwanza, ninajenga ghorofa, nimeogopa sana sana sana. Nambia umeogopa nini? Anasema nimeogopa tajiri wangu alikuja na dumu limejaa damu. Na akaniambia hii damu ni ya mtu, usiguse. Na ukisema wewe kusema. Yeye anasema aliponiona alipata ujasiri wa kusema. Nisikize nakwambia mambo ya kweli ya Mwanza. Kwa wakati wanaweka foundation ya ile nani, wanamalizia, akamwambia sasa inabidi kabla hamjafunika kabisa msingi huu wa urefa hii, hebu tuweke damu. Hasa eneo hili la katikati, sijui ilikuwa ni hoteli au nini. Sasa wewe unawezaje? Ndio maana wapendwa, imetakiwa sasa tuanze kutumia neno ya udongo ili tuanze kumiliki vitu vyetu. Kwa sababu anayekunywa nywele juu anazipeleka wapi? Kuna wengine kabla ya kugusuka anaenda kushika dawa kwanza, ili akiweka mikono yake kwenye kichwa chako urudi tena. Unarudi sio kama ni mpendwa pale wamegusuka vizuri. Unarudi kwa sababu alipo. Kuna kamba ya mauti. Kwa hata watoto wasipokuwa na uchi, wewe uko tayari pendeze kichwa kikubwa. Kama dada mmoja anasuka vizuri sana hapa, sasa sijajua watoto nao wanakula vizuri, kwa sababu kuna watu wanasuka vizuri. Ila unakuta mtoto kwa kweli analia tu kwamba mama anikumbuke, kama Mungu alivyosema mama hawezi kumsahau mtoto wake. Kuna watu saluni ni 40,000, alafu mtoto anakula chakula cha staa. Huyo sio mwanamke. Huyo ni simu. Nakwambia kabisa. Afadhali kichwa chao kio kama cha kwangu kina kipilipili. Alafu mtoto anaitwa nini? Nono. Mtoto shuleni anaitwa Mnono. Jina lingine zuri anaitwa Bonge. Sio namkuta mama kila saa, hata kupika haraka haraka ameunguza vitu. Muda anaotumia ni kwenye kioo. Wewe. Watoto wakikua kama mama yangu amekuwa akijilemba ina shida. Wakikua sasa, hebu weka sasa urembo. Na kama una uwezo wa kujilemba na watoto wakajilemba kwenye chakula, I say hata ardhi yako imebarikiwa nyumbani. Sema amina. Amina. Mwambie mwenzako wewe. Wewe. Tena wewe. Wewe. Tena wewe. Wewe. Haleluya. Amina. Acha kuvaa vizuri hapo mtoto anasoma shule mbaya.
Manake kuna alama yangu hiyo. Acha ufanye vizuri mtoto anasoma shule mbaya. Afadhali wewe unyinyime mtoto aende shule nzuri. Hata akikuwa akileta ukuuzi namwambia kwa kweli nitasifa kwa ajili yake. Na kufundisha akili sasa ambayo itakutofautisha na watu walevi. Itakutofautisha na watu wasiomjua Bwana. Pokea akili kwa jina la Yesu. Ardhi ya Igoma isifunge akili yako. Umewahi kujua kuna maeneo akili zinafungwa? Mtu mmoja alituambia pale Nyamgoro, nabii huyo mchawi. Anamwambia kijana wangu, nabii mchawi. Mchawi vipi? Yaani wote wanaotembea eneo hilo wanasimama hawaendeleaki. Unaona hata jirani yetu amesimama. Mwambia akili nja, jamaa huyu utafikiria hajui nguvu iliyo kwenye hali hii. Yaani anajenga tu, anajenga tu, anajenga tu. Sasa hawajui kuliomba mpaka mtu akafyatuka akafa. Wana kitu ijenga jenga tu. Hautajenga jenga tu, itumie siri ya ardhi kwa jina la Yesu. Kuna watu wengine wakinunua ardhi fulani waanze kujenga, mume wake anafukuzwa kazi. Kwa sababu ya ile nguvu iliyo pale. Sio kama unaelewa ninachosema. Wala wewe sasa yaani ukianza tu kufanya maendeleo kwenye ile eneo, unashangaa kuna biashara zinakufa. Kumbe miungu iliyopo pale umeichokosha. Ilishaagizwa lile eneo lisiwe na vyovyo. Lisiwe na frame frame. Lisiwe na makazi ya manda. Kwenda nyumba za udongo. Naona wachawi wamekasirika sana leo, lakini wewe pokea hata wakasirike vipi. Neno hili ni moto na litawachalanga na masikio yao. Sema pawa. Haleluya. Kuna maeneo hapo ukianza kujenga. Kuna maeneo ukinunua tu, ukinunua uwanja kiolela kama wapendwa wanavyojua Bwana ametenda, mimi nimenunua wala sishirikishi nabii wangu. Lakini Biblia inasema katika Wagalatia 6:6, mwanafunzi amshirikishe mkufunzi wake katika mema yote. Kama ni jambo jema kununua ardhi, hujamshirikisha kiongozi wako kwa sababu hutaki kutoa sadaka. Utashangaa sadaka ilikuwa 50,000, umenunua uwanja milioni 5 na ufanye chochote kwenye ile milioni 5. Zaidi sana unashangaa unakula sadaka. Kwa sababu kuna watu sadaka zinaouma kiasi. Sasa nikimshirikisha nabii, sina bidii nipeleke sadaka. Sina bidii nipeleke sadaka. Unabidi upeleke sadaka. Sasa hivi sina sadaka. Mbona hela ya kununua uwanja ulikuwa nayo? Sema amina. Amina. Sema haleluya. Haleluya. Sema haleluya. Haleluya. Jifunze kuikomboa ardhi yako. Mwalimu akasema anazunguka kila mkoa ule miaka ile amezunguka amefundisha kuhusu ardhi, bado watu. Na naona wananunua viwanja hawashirikishi. Naona wanafanya maendeleo kwenye viwanja hawashirikishi. Sikiliza, siri ya udongo ukitaka ufanikiwe, siri ya udongo. Siri ya udongo, kama uliwahi kujenga nyumba, sema amen. Amen. Chukua sadaka kaikomboe ile nyumba. Utaona kama mambo mabaya yataendelea hapa. Lakini wengi hatuna imani na sadaka kwa Mungu wetu. Hatujajua kwamba wanaotoa makafara wamemwiga Mungu wetu. Kwamba kafara ina nguvu ya kushika nguvu iliyo ndani yake. Sema haleluya. Haleluya. Sema haleluya. Haleluya. Nina sound kabisa, ninaeleweka. Amen. Eh? Amen. Ninaeleweka. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Kuna maeneo ukinunua, kuna maeneo ukinunua tu hayo maeneo, uwezi kaendelea kufanya maendeleo. Kuna nyumba za kupanga ukihamia, uwezi kaendelea ulivyokuwa unaendelea. Wao kuna wengine wao kwenye nyumba za kupanga leo hii watakapoenda kuweka udongo, hiyo utafukuzwa sasa. Mambo yako yatafunguka. Kabisa. Kwa hiyo maombi ya tari, wewe cheka cheka tu unafikiri mwenye nyumba atacheka. Naomba hao wenye nyumba wana siri. Wana siri za ajabu sana. Naona shangaa mwenye nyumba anawanyanyasa watu, anawatukana, bado anakupa kodi. Kwa hiyo una kitu ameweka ardhi, hata akikwambia wewe ni ambafu. Ufanye kitu. Hakushika. Sema moto leo. Moto leo. Nisikie sauti ya kinabii, sema moto leo. Moto. Sema mtawi
hata mlipu ya lipua kwa jia kwa jia udongo kwa jina Yesu Kristo. Sema amen. Sema amen. Sema amen. Sema amen. Sema kwa ajili yako ardhi inawaka moto leo mchana. Kwa ajili yako ardhi itakutandika mchana. Kwa ajili yako ardhi itafanya visa. Ukisoma Isaya 26 mstari wa 20 anasema ardhi itawatoa wafu wake. Kwa ardhi unaweza kaiwekea udongo ikatoa chupa zilizotambikiwa, ikatoa vyura vya kipepo, ikatoa mizoga iliyowekwa. Utaona mambo ya ajabu yanatokea chini ya ardhi. Chochote kilichotambikiwa kitatoka. Ardhi itatoa nyamafu zake. Ardhi itatoa wafu wake kwa jina la Yesu Kristo. Itatoa mizimu yake. Itatoa matambiko yake. Itatoa nguvu za kipepo. Hii itakuwa imewekwa kwa jina la Yesu Kristo. Isaya 26:20 anasema Bwana akapita juu ya ardhi akaisemesha, na anasema baada ya Bwana kupita, unajua Bwana anapitaje? Upako unaenda nao Bwana ndio anapisha. Amina. Upako utakaoingia kwenye udongo wako Bwana anaenda kupita. Anaenda kupita eneo la biashara, anaenda kupita eneo la kazi, anaenda kupita eneo la nyumbani, anaenda kupita njia panda ile wanayokurusia kicho. Kuna watu wakikanyaga eneo la shule, kazini, unakuta kichwa kinamuuma. Kuna mtu akikanyaga eneo alilonunua uwanja, anashangaa kizunguzungu. Kumbe ile ni ishara ya Roho Mtakatifu kwamba kuna kitu ukija hapa kitakumaliza. Kuna kitu usiposhughulikia hapa kitakuua kabisa. Kitakufanya zezeta, kitakufanya ukose, kitakufanya mume wako auwe mtoto. Mume wako ataingia makafara hapa. Kuna kitu deadly. Kuna kitu kimekufa hapa. Kuna kitu nyambafu kabisa, nyamafu. Kuna kitu ambacho si cha kawaida. Kwa unaingia eneo unasema oh kichwa kinauma. Unaingia eneo unasema eh mkono unawasha. Unaingia eneo unasema ah sisikii amani, nasikia hofu tu. Alama nilishana nasikia hofu kwenye hizi korido za hoteli hii, hofu. Kumbe ile hofu inaonyesha kuna kitu kimewekwa kwenye ardhi. Amen. Pokea neema ya ishara ya kila ardhi yenye madhara juu yako kuanzia leo kwa jina la Yesu. Na ile ishara utaipiga na haitakuwepo tena kwa jina la Yesu. Mahali popote, mahali popote, mahali popote ulipokuwa unaonewa, panapohusika na ardhi, leo hii, leo hii, leo hii, leo hii, leo hii Bwana akafanya vita juu ya ardhi hiyo kwa jina la Yesu Kristo. Tumia udongo huu na ndugu zako. Amen. Hata soko kwa utafanya kazi. Amen. Mateso yao yatakoma. Amen. Kwa jina la Yesu Kristo mateso yao yatakoma. Waamini tu kwa kuwa yote inawezekana kwa kila mtu. Amen. Lado soros. Sema amen. Amen. Sasa nasikia kumaliza. Amen. Kwa hiyo wengi mnachelewa sana. It's okay. Asante wewe uliye wapi umepata somo tangu mwanzo. Na mimi nimejifunza kitu ambacho sasa kitakupa kuwa mbea. Sema amen. Kitakupa kuwa wewe kwa jina la Yesu. Amen. Jina la Yesu linaweza yote. Linaweza yote. Safi. Na hivi nimekombolewa. Ila mwanzo ni pale. Mwanzo ni pale. Ehe. Hebu tusimame tuanze kuabudu Mungu anayetoa.